It's a matter now, it's not a matter of nani atachukua. Basic right, your basic human right to free education na kuendelea mbele. This is a law that is meant for the poor, the marginalized. Na watu wa mwingi ni wamambia tutajaribu tupate, because you are going to have here, hapa Kitui kutakuwa na governor, kutakuwa na deputy governor ambayo muna mchagua nyinyi wenyewe, kutakuwa na senator. Hii katiba ni nzuri wake na kwa kina mama. Na mambo yetu hii, mali yote hii, tulisaidiana kwa mambo hayo. Na nasikia wanjembe zinani? Yeah, lazima tujue hivyo. And this is what we are telling you, hii ndio wakati, watoto wameongezeka. Tayari ikipita, sura ya Kenya itageuka, we will be seen like a serious nation. Tulikataa katiba iliyokuwa mbaya 2005, hii ni nzuri. Na mimi naheshimu maaskofu wote. Catholic Bishop Muheri ya rafiki yangu hapa, all the bishops. And I want to suggest tuombeane tupitishe katiba hii. Ikiwa ni hiyo mambo ya abortion, extra counties, tutaongea baadaye katiba ikipita. Tumetoka mbali sana na tunataka area yetu hii inuke. Katiba! Yes! Katiba!